How did you come up to such a creativity, my brother? Okay. I think it begins on a muganga. Where muganga and mekona hapa kwa mti? Mi si muganga. Ni wazimu, sorry. Wewe ni wazimu. Hebu kwanza niambie. Hichi simu yangu inapiga kelele. Hebu niambie. Nini ilikufanya ukue wazimu? Nini yafanya ufanye kama umechizi? Okay. First thing. Nilijua ndapiga hiyo part. Because I had had kwa nimepigwa heartbreak, by the way. Umefanywa ile kitu? Nimefanywa ile kitu. Yeah, nilikuwa nimefanywa ile kitu. So, then, okay, someone anaweza kuwa madly in love with someone, then upate heartbreak, then umechizi, like, hata utajua, utajua nini, unaona. So, yani tu kuambia ni just, yani I was, nilikuwa napiga kitu real, nikijua hii ni real. Hii yeah. Any situation yenye iko kwa ground. But yawa kujua iko kwa ground. Behave like it is the script, but deep down nilijua what I'm going through. Yeah. Mrembo, umenyamaza sana. Chukua mic. Hadi umeweka mic chini. Hebu kwanza tuambie lessons zenye unataka watu walearn kupitia hiyo clip ni gani? Lessons. Okay, lesson ni meza sema. Ya kwanza kwa hiyo clip. Ukipenda jua unapenda mtu gani? Like uwezi penda mtu tu hivyo in your right mind, like ukwe this person, am I choosing the right person? Am I going with the right person exactly? Nikimpenda ni mbero yangu yote, surely niko safe hapo. So like on my side, that was the lesson that I learned sana sana. Na naweza taka bado watu wengine wasome the same from that script, unaona? Like, mtu choose wisely, mtu napenda. Yeah. Choose wisely, mtu napenda. Hebu tuambie, mkitengeneza script hiyo na venye imetokea vizuri, na hope mafasi wameweza kuona. Briefly, ulikuwa nataka, what message ni gani hapo? Okay, message. Ilikuwa simple sana. Juu, before tuunde kitu, tulikaa, tukajiuliza, like, tutaunda kitu gani? Ile enye, at least mtu akiangalia, eh? At first, anaweza kufa hopes, yeah? Na mapenzi. And then baadaye akuja aseme, still, kuna hopes mbele. So, tukakaa, tukajiuliza, and then, the same, tunaongeanga sana, ya? So, akanipea hiyo idea, akasema, like, mbona tusitafute kitu inakaa usherati, usherati. Yeah, so, usherati, usherati, tukakuja na hii ya uganga, uenda wazimu. Hebu kwanza tuambie, kuna vitu kwa ground zina happen. Squeeze watu wanaachwa, unapigwa ki heartbreak. Message yako ni gani kwa watu wenye kwa mapenzi? Okay, mimi naweza sema like mapenzi, yes, mapenzi iko, tukatai. But now hii mambo ya unapigwa heartbreak, sijui unataka kufanya nini. Kwa mimi naweza sema kanyagia chini kwa sababu utachizi. Chachizi. Alafu unajua usipende mtu mwenye akupendi. Look for your choice. Angalia tu ile choice yenye unajua hii choice ni kali, na usilazimishe. Wah, perfect to say. Hebu kwanza tuambie, kwa hiyo clip ambayo imecheza kwa TV ya GTN. Yeah. Wewe umekuwa part gani? Mimi niko ule wa kuharibu. Ule wa kuharibu hapo hivyo, mimi ndo nimekuwa mganga, mimi ndo nimefanya akakuwa chizi. Aliletwa na best yake. So sometimes naweza kuambia, tupenda tu kuambia wasee ukichagua friend bana, mchagua na ukiwa makini sana juu friend wote si wako kwako kwa uzuri. Kila mtu akona mission zake. So kila mtu akikuja kwako una okay, unampea okay, wewe mpe attention yake kwa nini, but muangalie sana, ujiulize mbona msana nipenda hivi na hivi na hivi. Pengine unaweza kuwa hata una umpe kitu, but kuna tu vile tu anakujanga tu, juu kila mtu anakuwa na tension yake. Yeah, usijua mtu wa watu unataka nini. So ukipenda ukiwa na rafiki yake, na rafiki yako unaangalia anataka nini, juu huyu alisabitiwa na rafiki yake. Anataka okay, hapo hivyo alitaka bwanake. Na bwanake naye anampenda huyu bado. So kitu angefanya tu ni aharibu huyu, ndio at least naye apate ile chance. Akuja kwa mganga. So ndio maana akakuja kwa mganga ili aharibu huyu ndio apate bwanake. So
mtu akichagua rafiki kwa makini pia. Sijui tamaa, tamaa sahii dunia sahii iko na tamaa sana sana. Naona unataka kusema kitu. Nilikuwa nataka kuongezea na tusipost pia juu kiboss. Eh, ndio baya. Hebu